jamani kumbe. Hilo ndo kapendeza zaidi. Amevaa nguo yenye rangi inayotakiwa duniani. Huyo utamkangania huyo. Huyo atoki. Jamani! Ana Mungu mkubwa jamani! Uwe mtoto unapitaga juu. Kule pale uonekani wewe. Pale, yani pale kwako ndo napita mara kwa mara, napita mara kwa mara. Sasa nipite kwa ajili ya nani jamani? Nipite kwa ajili ya nani? Nani mwaka kule ndo nisumbua mwaka? Yani kwa nini unanisumbua jamani? Mimi nina makosa gani? Sipa zote nazo. Kwa nani sumbua mwaka mzima yangu? Yaani mimi nasikitika hela zangu zitaisha lini? Na mchongo mzee. Mimi nasikitika hela nilizo nazo lini zitaisha? Mambo yangu utayaweza. Najitahidi kutumia. Utayaweza mambo yangu? Mambo yako? Eh, mimi. Unaye wale watani wako na wewe. Na kuweza kabisa unaweza. Kwa taifa yako sasa. Kwa taifa yako kambi kweli. Kwanza tunaongea vizuri. Siku zote tunapita tunaongea juu kwa. Mimi nakwambia kweli. Kwa sasa ndio siku nyingi. Mimi kwanza nina sifa zote. Nina pesa zimefurika. Hapa nilipo nina nguvu ya kufa mtu. Alafu kijana tu. Isipokuwa mimi watu hajanielewa. Nafikiri mimi eti nimefikisha hata miaka 40. Nina miaka 39. Mimi nakutoa auti. Mimi sitaki watu ambao wana mchongo. Kwanza nakutoa auti. Na kuongeza na kukutoa tena outing. Na kutoa chemba. Na kutoa nje ya mji. Unaona wazungu wakitembeleaga Afrika. Wanakujaga huku. Nje. Kwenye mandhari murwa. Wanyama wengi. Lama kupeleke mbuga za wanyama. Mimi sio mtu mzee wa kukutana njiani. Hata sisi sasa. Mbuga yangu mimi za juu. Sio kama hizi za barabarani. Sasa wewe hata ndio maana hapa nakwambia michongo yetu leo hii. Leo hii nikutoe out leo hii. Mimi nilikuwa nakutafuta kwa jasho na damu. Leo nimekupata hapa nifanye masiara mimi. Nakupeleka sehemu zinazohusika. Sehemu za muhimu. Sehemu zenye muruha. Sehemu zenye yani hewa safi. Sasa tunatoka tunaenda kwa unaagizia maji yako ya 5. Mimi. Eh, tunakuja kwa poza kwa. Nitakuwa nimezitukana. Nitakuwa nimezitukana matusi hela zangu. Hela bwana, asifanyi hazitaki kufanywa baili baili. Hela zinatumika kwa uwazi. Hela zinawekwa hadharani. Hela haziweki uchumbani, zinawekwa barazani. Barazani maana yake mifuko ya hapa ya hapa. Sio anaweka mifuko ya huku kweli hela kweli. Twende huko kaone kazi wewe. Nitazitoa zote na nyingine nitazipata M-Pesa sasa hivi au tulio pesa, au nitazipata sisi za M-Pesa, nitazipata sisi M-Pesa. Yaani wewe twende huko. Utende kwa nini kaone kazi yangu mimi siongee maneno matupu. Twende ukaone ukoli wangu. Mimi sina. Unashika nini mzee? Sijaona action yote unashika. Sija kuja kubaliwa bado na kazi ya kushika chuka na shika nini? Twende. Kaona mambo ndio ushika na shika nini? Ah, shika twende. Shika nini? Wajua leo mimi leo naifanya kama birthday yangu. Kama nimezaliwa upya. Mimi sitategemea kama wewe leo nitafikia kwako. Wewe ni msumbufu. Eh. Wewe ndio. Unasema hebu nikwambie umeleta hapo, unaleta hapa tumie kitu cha kunywa, tunatakiwa tumie vinywaji vya watu wazima au nalipa soda. Sasa soda ni nini? Wewe ulikuwa unataka vitu vya watu wazima, mimi nataka yaani manake saa zao. Sasa mimi kama nafungua, yaani hapa kama ufungua. Yaani hapa ndo naanza. Mimi nikwambia nangu kule. Mimi katika kutumia sina uvivu. Wanaokuwa na hela hapa wanatumia kwa uvivu. Hiyo haitakii hela na kimbia. Huu ni ufunguo tu yaani hapa. Agiza basi vitu tukate na utumie. Eh? Agiza vitu tukate. Ah! Wewe mimi nasemaje? Jamani, ndugu zangu, kama pale,
Mama pale. Yaani afu tagombana. Eh, ndugu vipi kama ni? Ndugu zangu lete baba. Baba? Lete lete ndugu lete vipi? Hizi elfu za chacha mfukoni. Mnakaka. Aha. Angi kazi yenu. Lete vipi bwana? Watu wanataka kulanduka sasa hivi. Watu wanataka kuanguka. No. Yule ndo sharp. Lete mama. Mama lete. Wasi nasiwazi. Leo ndo siku ya, yani leo ndo siku ya sherehe. Ah, nakuficha pete kwa kaumu. Mimi nakuficha pete kwa kaumu. Kwa kaumu. Maajabu sasa usongee. Maajabu. Ha? Maneno mengi tena kwa vitendo. Na mimi nafanya kwa vitendo. Yani mimi maisha yangu yote starehe bwana. Maisha yangu starehe. Hapa katikati nilipunguza speed. Na hapa katikati hapa. Nilikuwa na kazi nyingi. Lakini mimi nakwambia tena nimekutia yeye mkononi. Utakula mpaka ta vipilo. Utakula mpaka pata mtapia mlo. Yaani wewe utapata vitamini mwaka huu yaani mwaka huu. Hamna sisi. Wewe na sisi. Dunia yako kwanza sisi dunia yako. Ni mimi na dunia yangu. Alivika wapi? Ndio baba huyo. Sasa hiyo ndo kazi. Unapoambua kitu mtoto wa kiume unaharakisha. Inabidi ule vitu kama hivyo. Au sio? Sasa baba. Ni zoe boyo hii. Sawa. Huyu hapa nani? Huyu shemeji yako. Shemeji. Au kwani unapokuwa na makamu yako? Shemeji. Ah, wewe. Wewe tushimiane sawa. Sawa. Ah, naelewa sasa. Na watu wana zima. Sasa hakukumbatia. Hapa tuko London. Hii Afrika. Wewe unaambiwa uishi media yako mkumbatia. Ama mambo ya huko? Ah, ndio mbango. Ulaya. Ma. Ni busu kidogo. Ma. Tutalogo mama. Mwaka huu tutalogo. Kwa jinsi watu walivyokuwa hapendi maendeleo ya watu. Weka mama, weka. Usiono vipi? Sisi tumezoea. Haya mambo tumezoea. Weka mama, weka mama. Bana mvivu. Unakuwa mvivu kwa nini? Hapa ni mali ya tu. Hata sasa wala. Hata sasa. Tutafika lini? Tuweka hivi. Mambo mzuri. Wazimu. Salama. Pima hii. Naona mtu. Naona kwa salama. Nagonga mambo. Kama kawaida ni mtu ndio hapo. Safi vipi? Safi. Kwa bora mwingi kwa nini? Mtoto mzuri wewe shukrani wazee. Je, kama yule anakupa nini? Angalia mimi mtoto mbichi. Niko vizuri, nimekuwa vyombo hichi kio chombo cha nne mimi na mwanangu hapa bado jicho mkavu kabisa kuhitaji kama mimi. Unaonaje mama? Tia kama kanya. Nyoka tuondoke baba. Naenda huko na chuma. Niko vizuri, usisahau chochote na kwa mtoto na kwa. Wewe sasa acha utani na pombe kali, tafuta vitu vingine vya kuchezea. Mali. Acha utani na pombe kali kaka. Tafuta vitu vingine. Sara mwingine atajenga kijenga spread. Sho sho baba. Naenda kuwa. Hivyo hivyo.
Meneja. Wait.